Haya. Ameuchelewa ule sasa Twisila Kisinda. Nafasi ile kwa Yanga Twisila. Twisila anaitoa nje. Bado nafasi ile kwa Yanga Mukoko. Mukoko Tonombe teacher anawaambia wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu niwafundishe. Kila siku nawaambia namna ya kupiga na kufunga. Niliwaambia chamazi haya nyanyukeni tusherekee. Mukoko Tonombe alizembea ile kuwahi. Kali Soso ikamkuta TK Master. Akaingiza ndani mara baada ya kuona mwalimu teacher Mukoko Tonombe. Kali Soso kazidiwa kasi ile. Na Twisila Kisinda. Akambea mwalimu afundisha, akambea unatuliza moja ya pili unaweka kwenye nyavu. Pata nafasi ile ndani ya boxi. Bado Yanga nao Faridi Musa. Faridi. Anaitopokeza ndani kule. Mukoko Tonombe. Mapema nilisema mwalimu leo ana likizo, lakini imeonekana kwa dakika hizi 69 washambuliaji hawajafanya kitu. Akaamua kuchukua chaki na kuingia kazini, na darasa limeanza upya kwamba ukipata pasi ndani ya box unachotakiwa kufanya ni kama hivi, hapo pengine ni kuweka kwenye bench. Nirusha moja tu ile, na Faridi Musa alichekecha tu ile, akamwona Mukoko yuko peke yake akampa. Alichokifanya habari imekuwa nyingine. Nasor Maulid, mpira uliopigwa na Mukoko Tonombe umembabatiza na kupoteza timing kwa kipa wake Manyika Junior na kwenda moja kwa moja. Nafasi nyingine tena kwa Yanga Twisila, amejitangulizia mwenyewe ndefu sana ile. Maridadi, tackling maridadi ya beki ile, anakwenda kupiga kona Yanga. Kalinyo jeza ndefu ndani kule, anapata goli la Yanga la kutangulia. Sasa ni yule yule, yule yule mwalimu, lakini leo afundishi. Mwalimu leo ameona asitoe darasa tena. Kilichobaki wachezaji wenzake watafute klipu zake wajifunze. Leo hapeleki watu darasani. Kona anaiweka moja kwa moja nyavuni. Goli lake la pili kwenye uwanja huu. Mukoko Tonombe. Moja kati ya kosa ambayo imefanywa na safu ya ulinzi ya KMKM. Ukiangalia Mukoko Tonombe yuko katikati ya mabeki watano ama wachezaji watano wa KMKM, na anaruka anaugusa ule mpira, kitu ambacho ni makosa. Uruhusiwi kumwacha mtu aruke, alau hata uruke naye angalau tu mpoteze ile timing, lakini unaweza kuona pia ni makosa ambayo yamewagharimu sasa KMKM. Echa ana majina yote yale, haikupe shida kuuliza ni wapi. Vua Makame Jecha. Dakika 30, Yanga bado anaongoza kwa goli moja. Wanaandika goli la pili namna gani golikipa? Yule yule mwalimu atawafundisha. Ameona watu waburudiki wakati huu. Bana Makame naye anaje kucheza ndombolo. Alidharau dharau tu hivi. Goli la pili inaonekana sasa hivi aga ameenda kucheza na pembeni kule na Lamine Moro. Ni makosa ya goalkeeper, lakini mlinzi naye akafanya makosa mengine. Anaweza kuona pia hata kugeuka sehemu ambayo si sahihi kugeuka. Pengine angefanya maamuzi ya kupiga mbali, lakini na goalkeeper naye pia, kwa sababu hakuwa katika eneo ambalo lilikuwa ni sahihi kwake, ule mpira ukamshinda kuweza kuzuia. Kwa hiyo ni makosa, unaweza kusema safu nzima ya ulinzi imefanya makosa ambayo